Wamemfunga life mara mbili, alafu wakamweka 14 years, 5 years, 20 years. Sasa yeye huko jela anaambia polisi mimi ndakuua bana. Utanifunga wapi tena? Na hii Kenya watu wanyongwi. So polisi walikuwa namuogopa. Unajua alienda wakamweka kwa wakaoka. Gari ikakuja hivi, polisi walikuwa naruka hivi kama buvu. Because utakufa. Mwambie sasa wanaweza muua huko ndani. Hapana, yeye kwanza anasema yeye anawaua. Hakuna kitu atamfanya. He can shoot him if they want. Eh? Yeah. Ndio hiyo sasa. So you don't have to go to Jamie, you're going to